wa tribu wa Taarab kutoka shule ya upili ya Burumba. Tayari kwaleteni taarabu yenye mada tuhubirini amani. Wimbo huu ulimbwa na Aisha Othman, ilhali ukarabati wake ni sisi ndio tulioufanya. Muwe na uchaguzi mwema wenye amani. Hatua tulofikia si vema kutendeana, mnayotenda wenyewe kijicho kuoneana. Yangu yakini nyote ya wenza huwivu mwana, mmesahau ya kuwa amani ni muhimu. Makafara mmetoa, uzamisha uzalendo. Mola hakuwapa njia ili kusalimiana. Tazidi kubarikiwa mkiwa na uzalendo. Tuhubirini amani kila pembe nchi Kenya. Uchaguzi ni wa muda, tudumisha uzalendo. Acheni kubabaika, hayo ni majaliwa. Nawahimiza wenzangu sote tuwe na amani, tuache kukemea na wakati wa uchaguzi. Kwangu ninajivunia tukiwa kabila moja. Najua yawezekana madamu niko hai, usuda zenyu nyayeni. Mimi hazinishitui, mulipanga upangeni kabila langu Kenya. Nye pangeni tu, hata nyimu ni choche, haliwika tu hali. Uchaguzi ni wa muda, tudumisha uzalendo. Acheni kubabaika, hayo ni majaliwa. Ni moyo haja msiathirike, kwa haya niliyo nayo tukomeshe ukabila. Tusiende ende vio vita utokea chuki, tunahitaji wazetu tuwachane na mapanga. Urafiki kwetu ngao, ukabila tujitowe. Baadhi mezaliwa nayo kama mnavyo. Sijiumize roho, undugu kwetu ni nguzo. Wazalendo, sisi hapa tuhubiri amani tu. Nikiwa mzalendo, wao naona donge. Nikiwa nina amani, wao naona donge. Wanapenda kupigana kutuchokoza, shauri yao. Kisha wakae pembeni sisi tupigane vikao vyao. Ikiwa nimependeza, mimi ni Mkenya. Ikiwa pia nimeng'ara, mimi ni Mkenya. Wanasema mi mtukutu vile mi mzalendo vikao vyao. Kumbe hao hao wanaona chuki na vita, ni shauri yao. Vipi hivi mekasirika mimi kuziba mziki? Endelea tu, si umeamua?